Kassim Talent TV. Leo tuko na jeune garçon hapa Mtwanga. Nilimwambia niko mtournage. Deja tushatoka Beni, tuko Mtwanga. Kaka, ni sawa? Ni sawa grand frère. Mimi nakuona piga mavaivye Kasindi Mtwanga. Mimi nakusema unakuona job gani? Ndio maana mimi nakushimamisha hapa. Upime tu expliquer kwanza. Bon, donc en fait mie na kwa cascadeur. Na ndio maana nionaka niko nafanya tu Kasindi pale customer. Nzenga hapa. Donc ile tunjo matrafe zemi nafaka. Sasa utomea unafahamu matrafe gani? Unatuambia tu unafahamu matu, gize na mimi nakuona unafahamu matu. Sasa ile matu wako ni za nini? Bon. En fait mimi na kwa acheteur. Mimi na kwa acheteur. Donc mimi na kiaka tola huko Nzenga produit, kisha nunua produit, kisha mimi navukisha ngambo. Ba mingi wanakusama nafaka matrafe gani? Inakuwa ya maana sana ukishakuwa garçon, jeune garçon, unajitumikia. Hapana kwa jeune garçon kwa mtere banakuwa uko bandi, hauna hamu ya kutumika. Wewe ndio utakuwa na hamu ya kutaka savo ya mtu unapita yako, unaanza kosa na savo kuvula nayo mangu. Me wakati ni unajitumikia, unaweza uzia tena mtu na wewe vile savo. Unaona inakuwa ya maana sana. Sasa message gani njoo nayo je kupatia public ama conseil vya sawa vipi? Bon, mi message ninapenda nipatie tu ba garçon ba jeune. Ya kwanza ya muhimu tutumike kwanza, tubose. Donc na wakati nyingi unatumika usifate mwenjao kusema ule iko hivi na mwingine iko hivi na mimi niko sawa. Tumika, utumike na nani? Na bidii. Utumike donge vyako, usitamani vya watu. Utumike donge tusa. Ufanye kazi yako pala kusema juu nimeanza kazi leo nifuate kwa sababu boss fulani. Ile ndio naletaka esprit ya criminel. Unakuwa criminel. Onda lala munje unalamba mtu fulani unamuua tena hautamtosha kwa kitu. Juu nani ndana sasa mtu akalari yangu aka sitatembea na kosa hii. Nani fulani huyu hana kazi anaweza niua huyu. Kumbe nasha kuona. Okay, hapa ni Kassim Talent. Tuko mu tournage sur le sponsoring de Kalebo Business. Ile service ndio unatuletea magari za biebie mu niveau ya Kasindi, zinaenda Beni, zinaenda fazi yote kwenye unapenda na bashofere biko pale ba kufikisha kitu kwa mzuri sana. Okay, merci.